Cha usiku mke wangu. Kila nikiangalia sako zinazidi kwenda tu. Lakini naona Mungu afungue ile zeke hivi. Najiuliza. Hivi siku zikizidi kwenda huko. Na ufie ufu yangu kukukosa. Na shilingi 2000 hapa. Na hisi kwa siku ya leo itatusogeza. Nakupenda sana. Ulikiona dunia hii. Mungu alinipa wewe. Ukunda kitu kije kuja kukatisha tamaa kwa ajili ya pesa. Vumilie kunda siku nitakuja kuonazo tu. Kila kitu kitakuwa sawa. Kuna kitu nilikitaka kukuuliza. Ulikisema kuna 2000. Sasa ndani tumeshinda hasule hela. Mke wangu wewe huna kazi. Ulikipata wapi hela? Samahani kama nitakuona kukwaza lakini nilikipaswa kujua. Hiyo hela kuna rafiki yangu alikuja na akawa amenipatia. Nikaitunza ndani. Si sawa hakurishile. Nilikufundisha kuishi na watu vizuri. Kwa sababu nakufanya. Jamani Zora, za siku. Safi, mambo. Safi tu za wewe. Nzuri, nambi. Safi, umeadimika. Freshi, za kuadimika. Poa. Nuliva, na huku tena unaenda wapi rafiki yangu? Naenda hapo kumwona rafiki yangu, Diz. Nitakuona naye. Au ndo shemeji nini? Bwana, amna, hata sio shemeji rafiki yangu tu. Au si? Amna, rafiki yangu tunaenda kumsalimia. Ila wewe? Kweli. Yaani mimi huyo wa kupata shemeji yako afu sikutambulishe wewe. Ni rafiki yangu tunaenda kumsalimia mwaya. Jamani, kweli? Ah, kweli. Sasa kudanganya. Hivi kweli cha usiku yupo kweli jamani? Cha usiku yupo. Yupo tu pale nyumbani kwake. Yupo ni mzima kabisa ajambo. Na siku sijaonana naye nimemisi mwenzio cha usiku. Ni kweli. Inatokea tu tunatembeleana. Unajua sisi ni marafiki wa muda mrefu. Kwa tunapokuwa tunakaa kimya bila kujuliana hali ni haipendezi. Kweli, lakini naona sasa mvua inakuja. Ngoja ni mimi niwae nyumbani, au sio? Ah, sawa. Liz. Naam. Nimekuita hapa. Lengo kubwa ni kuhusu yale mahindi. Yale mahindi kwa kweli ukiangalia hayalizishi machoni. Nilitaka nikakuchukulia mbolea pale dukani uondoke nayo ili ukajaribu kuyawekea angalau yachipue vizuri. Sawa kaka. Mimi nimekuelewa. Na utakuwa umefanya jambo la maana mno. Isitoshe kule nimeacha watu wanatifuatifua kule. Wanarudisha udongo kwenye mahindi. Kwa tukiweka mbolea itakuwa bora zaidi kaka. Kwa mimi naona umeamua kitu kizuri na cha maana sana. Mimi nakuaminia. Alafu vipi kuhusu ile insurance? Una wasiwasi sana kaka? Sina wasiwasi na wewe. Na imani kabisa unaifanya kazi vizuri. Kuhusu ile swala lako ni 80% kuenda kulikamilisha.
Nuliva, hebu nikubali mimi Nuliva. Nakupenda sana. Hakika nachokuambia hapa ni cha uhakika. Mimi naweza. Naweza kuishi na wewe. Usinione hivi nimevaa si mayeboyebo haya. Nimetoka shambani Nuliva. Naweza. Mimi ni mzee, nina busara. Nina hekima katika kijiji hiki. Wananiheshimu. Wananipenda, akiwepo mtoto, mzee, wakina mama, wote wananiheshimu. Naomba nikubali. Hivi mzee, unajielewa kweli? Kwenye akili zako uko timamu? Yaani umetoka huko 1, 2, 1, 2, 3, 4. Oh, kwa nule. Oh, unampenda. Oh, sijui nitanipeleka wapi. Ujana wako umekula nani uzoe kaje kamalizie kwangu? Wajielewa wewe? Kwa ninavyokupenda. Niko tayari kuuza hata hekari zangu 2. Pesa zote nitakuletea wewe. Naomba niamini. Mzee Mlenge, kwa jinsi ninavyokuheshimu, ni kama babangu, tena sio kwenye ubaba tu, ni kama babu yangu. Kijijini hapa unaheshimika kweli kama unavyosema. Unaheshimika kuanzia na watoto mpaka na wazee wenzio. Aya, inakuwaje leo unanifuata binti mdogo kama mimi? Eh? Ujisikie hata haya, uone hata aibu. Shika hii hapa. Na hii ni hela ya vocha. Baba, shikamoo. Marhaba, ujambo kijana? Mimi si jambo tu. Unatokea wapi? Natokea huku kwa shikaji wangu. Sasa sikia Nuliva. Hakikisha unanitafutia mtu anayepigana na kazi. Apalilie ile palizi na mahindi yangu pale juu. Basi mzee Mlenge, mimi nitalifanyia kazi sala. Asante, nitashukuru sana. Asante. Asante, asante sana. Sasa, kamvua kaka amepungua pungua rafiki yangu, hebu ngoja nikuache. Karibu tena. Asante rafiki yangu. Ehe, afu kuna kitu nimekumbuka. Kuna mchongo. Nuri, mchongo gani huo tena shoga yangu? Rafiki yangu, mchongo tukio. Yaani nikisema ukiendana nao sawa. Akia Mungu umetoboa. Majuzi kati huko katika pita zangu, kuna mtu ngakutana naye akanisimamisha, akaanza kunipoa mchongo. Mchongo wenyewe uko hivi. Kuna huyo mbaba ni anakupenda.